Mbele tunaona kuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT William Sosion amesema chama hicho hakijafuatilia mbali mgomo wa walimu uliopangwa. Amesema iwapo mgomo huo utafutiliwa mbali, walimu wataelezewa kufuatia njia zinazofaa. Aliyesema haya akiwa Bondo wakati wa sherehe za kumkaribisha katibu wa kaunti ya Siaya Gilbert Ndolo. An employer can only negotiate labor issues with a trade union, not any other group. Na hii mambo ya kuitana kesha, kepsha, to discuss labor issues that we have registered dispute is an art of divide and rule. Hii hatutakubali. Kwa hivyo tunawaomba walimu kila mahali walipo katika Jamhuri ya Kenya, mutege masikio. Tunaweza piga vilimbi kila wakati na tuambie vile tumtafanya. Sawa sawa? Mnatuunga mkono? By show of hands, nione wale wako tayari. Tutapiga anytime. We don't need to write any notice to the Teacher Service Commission. Constitution Provision Section 41 gives us a right to join, to organize and even participate in strike action. Lakini kulingana na statement ya president, tumesema tuendelee mpaka tarehe 30.